Shemania na Seveline Kenya. Mwiretu wa miaka mirongo iri na itandatu arimeharirie-ini maamuthia atanambiriria icera riake bururi-ini wa China. Hii sasa hii bei yake ni tofauti na ile. Aretha ithanduku ria gukua mirigo yake. Nige maratathi mothe makumuhotithia guthie thabari iyo maria ni hamwe na mwerekera wa rugendo ni macokanireirio. Is your exact passport number? Mwari uyo wa muremi kuma itura-ini ria marathi Imenti Central County ya Meru akoretwo akiriria guthie bururi wa China okuma ari munini. Kila kitu nilikuwa naona kutoka nikiwa mdogo mpaka nilipongulo hap ilikuwa imetengenezwa China. Some of the things, even of the little things like spoons, bread, thermos, everything that I saw was made in China. Niagegire muno kuona bisha shia bere kuma furorine wa China. Wakati wakwanza nilipoona images za China, niliziona kwa television. Wakati President Uhuru Kenyatta alikuwa ametembea China. Sasa niliona picha ya kwanza akiwa the Great Wall of China. So dikatamani kuwa huko. Meriria mamuiretu uyu gucera China kiambiriri-ini kia mwaka uyu ni matumire acarie uteithio wa guthondeka bica na njira ya Photoshop niguo eyoneta acerete bururi-ini ucio. Sikufanya mwenyewe, nilienda kwa sababu ni iko karibu na nyumbani, ndio nika request mwenye cyber ani Photoshop nikiwa China. Picha ya kwanza nilikuwa Jomo Kenyatta Airport nikichukua ndege kwenda China. So after once nilifika China na nikasema I'm in the Great Wall of China. Afterwards, I took another one in the cliff, saying that I'm enjoying everything here. Kenya doi ate bishaisho nego toma agie gumo muno theini wa Facebook. Nilipo post hizo Photoshop zangu na zikaanza kutrend, kuna marafiki zangu walikuwa wananipigia, wananiambia ya kwamba niache kuibisha wa Meru. Na mimi sikuwa naichukua as a big deal. I was just laughing at it. Nikauliza mimi si Meru, mimi ni Mkenya. Amweru redaini rwa Facebook makiambiriria guthondeka bica ingi cia mathekania iria ni hamwe na ino iramuonania ari mwerini. No ona agithekagirirwo na kunyururio bica icio ni ciahutirie muhuri biacara Sam Gicuru na akirutira kumuteithiriria gukinyaniria kiroto giake. Donire andu makimuthekerera muno na jiamenyire ni kimaratheka. Ena maundu endaga gwika, endaga guthii China na agika Photoshop. Koguo kuona ati riu andu ni marona uhoro ucio ni fani, ngiona acha ti fani. Ngiona ni wega tungigeria kumuteithia tondu ndikire arata, nie ndingihota ndiika ndire arata mangimuteithia mena mbeca na mena air miles mangi contribute na matiko have kuriha mbeca na kudonate mileage yao. So ngimera mandeithia na magitikira kundeithia. For the first night you will land in Beijing. Riu Kenya ni thiku aratara mbere ya kwambiriria icera riake bururi-ini wa China. Natarajia nikifika huko, so I'm going to take the real photos. Yeah. And I'll be happy about it. Kuringana na Gicuru, kurota ni kuo gikiro kia mbere hari gukinyaniria meriria ma mundu o wothe. Ucio ni wega tukorwo ati ni turenda gukorwo na dreams nene. Tutige gwikaraga uguo hau mtaani twetereire guka guteithio. Mwaje gwiciria maundu ma maisha maku. Oya karamu na karatathi, andika kiria urenda ku accomplish within a number of years. Uge ni ndirenda gukorwo haha na nginyitie haha maisha-ini makwa na njikite maundu ta maya. Na woni ona arata kumone. Venye ningeambia vijana wenzangu wenye wanatarajia kuota na wenye wanaota already ni ya kwamba wazindi kuota na wazindi kuvumilia, siku moja ndoto zao zitatimika. Isha ikuhi kiroto ya Seveline Kenya nigegu kurogege Kenya nira dhuda wake gukinya mushine wa Beijing bururi-ini wa China kurea atoire erireirie gucera.
Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Gladys Kigo.